Dance kibamba katika, dance kibamba katika, dance kibamba bam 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 katika. Ah bro, mbona umesimama? Mbona umesimama? Unalipa ama ulipi? Ah, tena nalipa tena. Sina dhani ulikuwa nilikuomba lift na unasema nipande. Bwana, hii pikipiki yangu ya kufanya kazi si ya kupea watu lift bwana. Unalipa ama ulipi? So bro, una jam tena. Unalipa ama ulipi? Kwa sasa hivi naye sina do bwana. Unadhani pikipiki yangu ni ya watu wa Red Cross? Yeah! No problem. God will see us. There is God. There is God in everything we are doing.